Bahua. Tuchakecha huku, kuna harufu ilikuwa inatoka kwa nyumba fulani. Sasa watu wote wa Nyeri Town walikuwa nakuja hati kuona polisi wakivuja hiyo mlango. Wakifikiria ni maiti, polisi anatoka mechika paka mukia. Sasa hatujui polisi wamepeleka wapi na LANDCRUISER, ama ni mochare, ama ni wapi. Mimi naitwa Genesis wa Buda Buda. Nilikuwa pale nilikuwa nimesimamisha kazi kuja kuhudhuria kile kinaendelea hapa tauni ya juu, lakini tumekuta ni panya amekuvia, anaitwa paka amekuvia ndani ya nyumba. Sasa sisi tunaoboleza sana watu ya wa uptown, na tunaoboleza sana hapa Nyeri, na tunashukuru kwa sababu kila mtu ako na fikiria ya kufikiria mwingine na mwenzake vile uhai yake inafanya nini inaendelea. Kwa hivyo tulikuwa hapo tukitaka kujua nini iliendelea huko kwa hiyo nyumba jana. Lakini tumeona paka ametolewa. Sasa na Kikuyu.